Governor, leadership that is here, the clergy and the congregation. Happy New Year. Yangu yatakuwa mafupi sana because the sermon today was extremely powerful. It spoke to the nation and Mr. Speaker, waleo. I will not attempt to say anything more because I'll be diluting the statement that you made. It was very powerful. Tunakushukuru kabisa na tumefurahi kwamba tumeanza mwaka na neno ambalo ni la muhimu sana kwa taifa letu. Jambo la pili ni kusema tu kwamba sisi tunajukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi na kiongozi wetu ni mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi. Kwa hivyo sitasema mengi sana. We should not attempt to hijack